ni mwendo wa monde na misosi sipaka ligonge na utosi wetu ni mlali wakati pesa nimeshika ukubwa ufanyaje kwa nini kwa usingizi gani wakati umaarufu nimeupata wakiutaka moto moto na matambazi ya kifu kamata mtoto geto kifo cha mende miguju hizi ni rasha hizi ni mbongo na rasha hizi mwaza tunazita nyondo hini utambulisha hizi nyondo hizi wambio wenye matamasha yao sijaribu wa Sami Festival hizi nyodo tu aondoke kwe Lavalava kwe atuange nyingine aonge nao wambio kusema wa Sami Festival hizi uwa ebane nikisema wa Sami Festival nasema hii imefanyaje Tukukane Mtwara hizi ni rasha tu. Hizi ni nini? Wataweza kweli? Kushindana nasi? Hata wakiungana? Matusi kututukana? Eti wewe Simba baba lao. Ukinao haya maji mbadala. Bana Mwanza. Yes. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Hii ni Wasafi Festival 2023. Yes. Au siwe meleto kwa kuna Airtel, Pepsi, Wasafi Bet. Na hapa Mwanza, yeah. Pia tunafly na mikoa mingine kibao tukiwa na Precision Air. Bila kusahau Korosho Marathon, Lock City Marathon, Magic Builders, Tulia Trust, Lake Oil, Wekeza na Tanzania Mheshimiwa Samia. Au siwe so Mwanza, mmepata bahati ya kuenjoy. Leo yeah. Wanasi ambacho kimetuleta hapa Mwanza ni kufanya utambulisho wa wasanii ambao watapanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2023. Hili ni jukwaa ambalo mtakuwa mnaburudika mikoa yeah. kibao.